alipewa uzito wa juu asema kumekucha. Mayele sasa apewa mtu. Nabi apangua forward yake Feitoto avunja ukimya. Ni kwa namna gani? Pitia katika gazeti hili la Mwana Sporti, wakiandika pia wakisema njoni mhesabu. Pablo amaliza kazi. Master Mzuka mtupu. Matola asema asek hawatok. Ndivyo alivyoandika hapa katika gazeti hili la Mwana Sporti. Du Mason imekula kwake mazima, ni balaa hilo. Manchester United imewathibitishia mashabiki wake kwa namna gani, utasoma kwa undani katika gazeti hili la Mwana Sporti. Mwenye namba yake Simba karudi ni nani? Utasoma pia katika gazeti hili la Mwana Sporti. Umeandika hapa mtambo wa mabao, striker huyo ndiye kinara wa mabao na Yanga akiwa amefunga magoli sita. Utaisoma pia msimamo wa ligi kuu ile sita bora. Nambari sita inakamatwa na Namungo. Polisi wanakamata nambari tano katika msimamo wa ligi kuu wakiwa na pointi 18. Azam wakiwa na pointi 21. Mbeya City wakiwa na pointi 22. Simba 25. Yanga wakiwa wanaongoza ligi wakiwa na pointi 35. Ni katika gazeti hili la Mwana Sport, kurasa zile za kimichezo na burudani. AFCON leo Cameroon watakipiga dhidi ya Misri ni majira ya 4 za usiku katika uwanja wa Olembe huko Cameroon. Utasoma pia waambiwa AFCON ni vita ya wababe. We utamu umekolea kwenye AFCON 2021. Pitia gazeti hili la Mwana Sport, kurasa zile za kimichezo na burudani. Piga panga Ateta atimua mmoja mmoja kikosi kile cha Unai. Anasema ameandika hapa pia katika gazeti hili ni pige chini hiyo ndicho unachoweza kusema kwa Michael Ateta kwenye kikosi chake cha Arsenal. Ndivyo walivyoandika katika gazeti hili. Habari Leo wao wanaandika wanasema Simba yaikaribisha Prisons kwa maana gani? Utaisoma pia katika gazeti hili. Misri kuivaa Cameroon bila beki wake, washikiliwa kwa kuuza jezi bandia za Yanga. Jeshi la polisi pia kanda maalum Dar es Salaam linawashikilia watu 17 kwa tuhuma za kuuza jezi bandia 1208 za timu ya Yanga zinazotengenezwa na kusambazwa na kampuni ya GSM. Tusoma pia katika gazeti hili la Habari Leo. Wakati katika gazeti la Uhuru, kurasa zile za kimichezo na burudani. Cameroon Misri balaa zito AFCON, ndivyo walivyoandika hapa. NFF kutoa maamuzi. Kwa nini? Utapitia hapa katika gazeti hili la Uhuru ukweli daima, wameandika hapa kurasa zile za kimichezo. Salah akiri ugumu kule AFCON, ndivyo wameandika. Cameroon Misri wanalo balaa leo, nani kuwa nani, nani kumuundwa mwenzake na kuchinga finali? Ni gazeti la Uhuru kurasa za kimichezo na burudani. Wao ni Pashe wanaandika wanasema Simba Prisons mechi ya kibabe, mnyama atamba uteja basi kwa sababu amepata dawa. Ni dawa gani hiyo Simba umeipata? Tuangalie namna watakavyoendelea na mitanange yao. Nabi na hesabu kulisogelea taji, ndivyo ameandika hapa katika gazeti hili la Nipashe. Aubameyang asema kuondoka Arsenal kumeniuma sana, ndivyo alivyoandika hapa katika gazeti hili la Nipashe, kurasa zile za kimichezo na burudani. Mwananchi wao wanasema Pablo aibuka na mkakati kuimaliza Prisons. Kwa namna gani mkakati huo pia upo katika gazeti hili la Mwananchi. Tanzanite mguu sawa Ethiopia, ndivyo alivyoandika hapa wakati mchezo wa Ethiopia ukiwa ni moja ya viunzi vitatu ambavyo timu ya taifa ya soka ya wanawake chini ya miaka 20 itakutana navyo, basi pia imeweka mguu sawa kuelekea huko Ethiopia. Nyota gofu hati hati. Kwa nini? Pitia pia katika gazeti hili la Mwananchi. Kimataifa, beki afichua dili la Mbappe. Kwa namna gani? Basi usome kwa undani zaidi katika gazeti hili la Mwananchi. CAF yatembeza rungu huko AFCON, utaipata hii pia katika gazeti hili la Mwananchi, kurasa zile za kimichezo na burudani.